viashiria vyao ni hapa, indicators, viashiria, alama za mtu asiyejua alichokibeba. Jambo la kwanza, ana wivu juu ya wale wanaolitumikia kusudi lao, waliofanikiwa. Yani unaumia mwenzako anapofanikiwa. Haya, utajuaje huyu anaumia? Sikiliza maongezi yake, mazungumzo yake. Kama ni mchungaji wako au kama ni mchungaji unayemfahamu rafiki yako, akisimama madhabahuni, jambo la kwanza ataanza kupambana na wachungaji wengine na kuwalaumu kwa kuwasema. Sasa hujamuita huyo mchungaji unayemsema. Wewe unaposimama madhabahuni, wamekuja watu mbele yako, wana mahitaji, wana changamoto, na nikwambie wahitaji ni wengi kuliko watoa majibu. Sasa hawa watu wamekuja kusikiliza neno kutoka kwa Mungu anayemtumikia. Sasa unapoanza kumshambulia mtumishi mwingine, unapoanza kumsema mwingine ambaye hujamuita, ni ishara ya kwamba mtumishi mwenzangu hujajua ulichokibeba. Na kama ni mpendwa mwenzangu, hujajua ulichokibeba. Mtu ameimba, watu wanabarikiwa, unaanza kusema kwani huyu mwimbaji huyu watakuwa waimbaji hao, mbona tumeona wengi? Manake hujajua ulichokibeba. Lakini Isaya 41:67 tunaona seremala, mfua Rahabu, mpiga fuawe, mlainashaji na huyu muungaji wanatiana moyo. Manake mtu anayejua alichokibeba atawatia moyo wengine, kwa sababu yeye sio yule na yule sio yeye. Kila mtu ataitambua na kuithamini kazi ya mwingine. Kwa anaposimama popote, anasimama kwenye nafasi yake. Ni kama wacheza mpira, kila mtu anacheza namba yake. Golikipa akitoka golini akisema mimi nimechoka golini, ngoja mimi nikacheze beki, utashangaa magoli mtayaoga. Kwa kila mtu lazima akae kwenye nafasi yake, kwa kusudi na nafasi ambayo Mungu amekupa usimame kwayo. Kwa mtu asiyejua amebeba nini, cha kwanza ataanza kushambulia na kupambana na watumishi wengine ambao hajawaita. Sema ya kwako, hubiri kila ambacho Mungu amekupa. Kwa unapomfanya mtumishi mwingine kuwa ndo message yako, maana yake nini? Unataka kuwa kama yeye na hautakuwa. Hiyo ndo tafasiri. Yani maana ya wivu ni unaitamani nafasi ya huyo, kitu ambacho hata kama utafunga miaka 200 haitatokea. Wewe ni wewe, utabaki kuwa wewe. Nikasema, nilikuwa naongea na washirika wangu, nikamwambia kwamba usishindane na mtu. Dalili ya pili ya mtu ambaye hajajua alichokibeba kusudi lake, ni mtu wa kushindana na watu wengine. Yani ni mtu wa mashindano. You want competition. Nikamwambia pale kanisani TAG, nikamwambia mshindani wako yuko ndani yako, sio mtu. Narudia tena, mshindani wako yuko ndani yako. Mmoja anasema, sasa mchungaji kazi, huyo mshindani wangu ndani yangu ni nani? Swali zuri sana. Kusudi ulilobeba. Hiyo ndio unapata. Unapolala, unapoamka, unawaza kwa kiwango gani leo ninakwenda kufanikisha ndoto zangu, kusudi langu, nikatumike. Huyo ndiye mshindani wako. Niete kikielezo, pengine unaweza kanielewa. Hasa wa Afrika na zaidi wa Tanzania, mzazi akitaka kupima uwezo wa mtoto wake kitaaluma, huwa anamshindanisha na mwanafunzi mwenzake. Hicho ni kipimo cha kijinga na wala hakina afya. Yani anamshambulia mtoto kwa kumlinganisha na mtoto wa jirani. Unaona mwenzako amekuwa wa 5, amekuwa wa 2, wewe umekuwa wa mwisho. Nadhani kwambie, mwanafunzi anaweza kawa mwisho kwa namba kama mnavyojua nyewe Afrika, lakini akawa the best, akawa mwanafunzi bora. Na kuna mwanafunzi anaweza akawa wa kwanza darasani, lakini ndio akawa mwanafunzi mbovu kwa kutokea duniani. Inawezekanaje? Kwa sababu sisi tunapima maendeleo ya mtoto, amekuwa wangapi darasani, kati ya wanafunzi wangapi. Hicho sio kipimo chake cha kujua uwezo wa mtoto. Mshindani wa mwanafunzi yoyote, na kama mwanafunzi unaangalia, mshindani wako sio mwanafunzi mwenzako, umewekewa kiwango.
Na ndio maana baadhi ya shule wanaweka wastani ya kwamba mtoto akifikia wastani fulani ataendelea mbele, asipofikisha tunamkata. Lakini kiwango cha kimataifa kinajulikana, na hiki nafikia kwenye Biblia. Tunakumbuka hata zile mbegu. Yesu alibeba mbegu aina 4. Kuna mbegu ambazo ziliondoka kwenye mwamba, kwenye miba, kwenye njia, kwenye udongo mzuri. Zile za kwenye udongo mzuri zikazaa katika viwango tofauti. Ya kwanza ikazaa kwa 30, nyingine 60, nyingine 100. Na ndio maana kipimo cha ubora huwa ni 100. Namba 100%. Na ndio maana sasa mshindani wa wewe mwanafunzi sio